nitatumia eyebrow gel. Stage inayofuata nitatumia, wengi wanapenda kutumia concealer kwa ajili ya kushape nyusi zao, lakini mimi napendelea foundation kwa sababu naona foundation kidogo ni nyepesi. Nikipaka concealer nahisi kama uso unakuwa nzito, so most of time napendelea kutumia foundation. Ila kwenye kuchonga nyusi unaweza kutumia foundation ama concealer, wewe tu unayependa. Nitatumia brush yangu hii kwa ajili ya kuchotea foundation na kuchonga nyusi zangu. Hii ninayotumia kidogo iko light kwenye ngozi yangu, natumia kwa ajili ya kufanya highlight chini ya kwenye eyelid. Hii inanisaidia zaidi katika kuboresha muonekano wa eyeshadow zangu, but it's okay hata ukitumia skin tone yako. Most of time napenda kutumia brush ndogo kama hii kwa ajili ya kublend concealer ama foundation nitakayokuwa nimetumia kwa ajili ya kushape nyusi yangu. Mimi huwa nina tabia ya kumaliza kipande cha chini ndio nafuata kipande cha juu. I don't know why, I guess ni mazoea. So straight forward bila ya kumalizia kuchonga nyusi yangu kutumia foundation, upande wa juu nitaendelea straight kutumia eyeshadows. Nikimaliza chini ndo nitaendelea juu ende mpaka kwenye foundation and powder. So straight forward nitaenda straight kwenye kutumia my Morphe eyeshadow palette kwa kutumia color ambazo kidogo zimepoa.